Mnamkumbuka yule mwizi pale msalabani. Kulikuwa na wezi wawili. Biblia inaita wanyang'anyi wawili. Yesu amesulubiwa katikati yao. Mmoja akajifanya mbabe. Akamtukana Yesu. Akasema wewe unajifanya Kristo. Jiokoe basi. Mwenzake akasema wewe acha haya maneno. Muogope hata Mungu. Huo ufunuo alipata. Muogope hata Mungu. Sisi tumesulubiwa hapa ni haki yetu. Kuna vitu tumefanya. Huyu hajafanya kosa lolote. Alafu akamgeukia. Ukifika huko unikumbuke. Manake yalikuwa maombi yake sahihi. Unasema kwa nini? Hakuna hata mtu mmoja aliyemuombea alipokuwa mwizi. Ghafla akakutanishwa na Yesu usoni langoni. Mungu akampa msaada. Sasa sijajua kama ni maombi ya bibi yake au ni maombi ya jirani yake yaliyomtengenezea mazingira namna hiyo, lakini ninachojua Yesu akamwambia leo hii tutakuwa pamoja huko. Okay. Wamekufa. Sema wamekufa. Okay, twende upande mwingine. Twende upande mwingine. Alafu tumtazame yule mwizi aliyekuwa anatukana. Anamwangalia mwenzake. Wameshikana na Yesu. Wanaingia Yerusalemu ya mbinguni. Unajua inawezekana kabisa akamuita jina. Alo. Yaani unataka kuniambia ile sala tuliyofanya ile umeula namna hii? Ile sala tu ile kidogo pale. Mbona mimi ameniacha? Kwa kweli nilikuwa natania tu kwa kweli. Nilikuwa natania tu, sio kwamba nilikuwa serious kumtukana. Uwezo ukazungumza naye anisaidie na mimi, yani unaniacha alo? Sala ya toba inakuseparate na mtu mwingine. Wewe unaweza ukasalaa ukaona ni kitu kidogo sana. Lakini katika ulimwengu wa roho unaposema hiyo sala kwa imani, kuna kitu Mungu anafungua. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Niliulizwa swali hilo kwenye baraza la Bwana wakati nilipokuwa ninaomba kwa ajili ya ujumbe wa Dar es Salaam, na nilipokuwa napewa kitu cha kusema, maana nimepewa vitu vingi. Alafu akaniambia hiki cha kusema, hiki cha kunyamaza, hiki cha kusema, hiki cha kunyamaza. Kilipofika hiki akaniuliza swali. Ule mzigo wa maombi mliokuwa nao katika nchi ya kwenu, wakuomba kwa ajili ya watu waliokoka, umeenda wapi? Mmeupeleka wapi? Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Nilionyeshwa picha. Mungu akanikumbusha vitu vingi sana. Wakati tulikuwa tunajadiliana na mke wangu, namweleza ujumbe, tukaanza kujadiliana, tunatizama, tukaanza kuangalia historia, makanisa ambayo yalikuwa na mikutano ya kiroho kila mwezi, na watu wanaokoka, watu wanashuhudiwa, wanaenda nyumba kwa nyumba. Tuliona watu ambao walikuwa na mizigo, utasikia mikutano mitatu, minne, mitano kwenye mji mmoja. Unaona watu wanafanya mikesha. Watu walikuwa wanaita watu kuokoka Jumapili. Sasa hivi umeacha. Tuna semina nyingi sana ambazo hazina kitu cha kuzungumza na watu ambao hawajaokoka. Ndio maana utakuta sijazungumza wakati wote kitu cha wokovu, alafu naita watu kuokoka. Unaona watu mamia na mamia wanatoka. Kwa nini? Kwa sababu saa imefika, fursa imeachiwa, mavuno yako tayari. Mungu anachotafuta watenda kazi. Watenda kazi wanaenda shambani, hawarudi na mavuno. Mikesha ya kuomba kwa ajili ya watu wasiomjua Bwana waokoke. Hiyo mikesha imeenda wapi? Tukiwa na mikesha, nusu ya kujiombea wenyewe. Basi jiombee Mungu akupe mzigo kama aliyokuwa nao Paulo. Anasema nitakayo sana moyoni mwangu, dua ni muombayo Mungu wangu, ni kwa ajili yao wapate kuokolewa. Alikuwa na mzigo ndani Mungu amempa. Wewe huo mzigo umeenda wapi? Tunajibu lolote la kumwambia Mungu zaidi ya toba? Tunajibu lolote la kumwambia? Hakuna kitu kigumu unaulizwa swali alafu unainama kichwa chini. Unasema tusamehe tu Mungu. Hatuna cha kujitetea hapa. Hatuna cha kujitetea. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Ngoja nikuulize swali. Tangu umeokoka, umewahi kuongoza wangapi? Utasema mimi sio mhubiri. Sio swala la uhubiri. Kila aliye naye mwana anao ushuhuda.